بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وأنه تعالى بعث سيدنا محمدا عبده ورسوله إلى جميع الخلق لهدايتهم ولتكميل معاشهم ومعادهم وأيده بالمعجزات الظاهرة بعد كوليزا mambo ni kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mambo kwamba lazima tuitakidi katika kwa dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aeleza mambo ni kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasema wa annahu na hakika yeye Mwenyezi Mungu Ta'ala atukshiyo ba'atha sayyidana Muhammadan, amemtumiliza bwana wetu Muhammad abdahu mja wake wa rasulahu na mtume wake ila jamii al-khalqi kwa viumbe vyote. Yani tutataka tuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu amemtumiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa viumbe vyote. Tayeb, amemtumiliza kufanya kitu gani? Lihidayatihim, kwa ajili ya kuongoza, kwa ajili ya kuongoza katika njia za khairi na katika mambo ya khairi. Walitakmili maashihim, na kwa ajili ya kuwakamilishia wao maisha yao, yani mambo ya ulimwengu wao, kufundisha namna kuishi. Na mambo yote ukiyataka utapata katika sharia imetajwa. Wa maadihim, na maregeleo yao. Ya Mwenyezi Mungu mtumiliza mtume wake kwa viumbe vyote, kwa kuongoza na kuwakamilishia maisha yao na maregeleo yao. Na maregeleo yao ni akhira yao. Wa ayyadahu, na kamtia nguvu bil mu'jizati dhahirati, kwa muujiza yalo waziwazi yenye kushinda. Mempa Qur'ani ambapo kwamba hakuna muujiza kubwa kama Qur'ani. Ndio hata Mwenyezi Mungu akawa challenge wale Waarabu juu fasaha wao, walete japokuwa aya moja Qur'ani kiwataweza, lakini na ufasaha wote wakashindwa kuleta aya moja katika Qur'ani. Wa annahu, na hakika yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, alayhi salatu wasalam, iwe juu yake rehma na amani, sadiq, ni msema kweli. Yani tutaka tuamini na tuitakidi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni msema kweli, fi jamii ma, katika mambo yote ambayo akhbara bihi, aliyotolea habari anillahi ta'ala, kumtolea habari Mwenyezi Mungu. Mambo yote ambayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja nayo na aliyotolea habari, lazima muislamu ayamini. Kama mambo gani? Minasirati, miongoni masirati. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa habari kwamba siku ya kiyama kuna kitu chaitwa sirat, na ni kama bridge ambayo kwamba iko juu ya moto, wembamba wake ni kama unyele, na watu wote watapita hapo katika hiyo sirat, na wale waislamu watavuka sirat, ama makafiri watatea, wataanguka katika moto wa jahannam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa amesimama akisema rabbi sallim sallim. Sasa miongoni mwa mambo kwamba aliyotoa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hiyo nini? As-sirat wal mizan, mizani ya kupimia amali za waja, kusosukwa kiyama kutakuwa na mizani, mambo kwamba zile suhuf za wanadamu zitapimwa pale. Ikiwa zako zina nguvu utaingia peponi, zile matata matata basi tokuja hesabu yake. Wal haudhi, na birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo kwamba mtu akinywa maji pale basi hatoshikwa tena kiu milele. Wa ghairi dhalika, ni sukwa hayo min umuri al-akhir, katika mambo ya akhira ambapo kwamba Mtume alitoa habari, basi lazima sisi tuamini. Wal barzakhi, na mambo ki barzakh, na kama mambo gani ki barzakh? Min suali malakini, kutokana maswala malaika wawili. Wa adhabi al-qabri, na adhabu kaburi. Wa naimihi, na siri za kaburi. Barzakh ni yale maisha kaburini, yani mtu kifa basi siko wapi? Katika barzakh. Na katika barzakh patikana malaika wawili, munkar na nakir, kuja kumkitisha yule mja na kumuliza maswali: man rabbuka, ma nabiyuka, ma dinuka, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Tauliza ali. Na kaburi huwa ni rawdha min riyadhi janna, yani bustani katika bustani ya pepo, au huwa ni shimo katika mashimo ya nini? Ya moto. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia makaburi yetu iwe ni mabustani katika mabustani ya nini? Ya peponi. Wa anna al-Qur'ana, nataka tuitakidi kwamba Qur'ani, au tuitakidi kwamba Qur'ani, wa jami'a kutubillahi, na vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu, al-munazzalati, vilioteremshwa haku ni kweli. Wal malaikata, na malaika haku ni kweli. Wal jannata, na pepo haku ni kweli. Wal nara, na moto haku ni kweli. Wa jami'a ma, na vitu vyote ambavyo
jaa bihi, alokuja navo Sayyiduna Muhammad, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haku ni kweli. Sasa hayo ni mambo ambayo kwamba lazima muislamu ayatakidi. Ndio pale mwanzo akasema wa aslul imani an na'takida, asli imani kutakidi, ndio akataja mambo haya mpaka hapa. Wallahu alam.